una matatizo na dua makabila ambayo sasa hivi ni kwa sasa hivi una matatizo na dua makabila baada ya kuonekana kwamba kumchana kwenye nyimbo zako na matatizo na dua makabila sasa hivi sana sina malizo na ah Meja Kunta sina malizo na zangu sio kama wale zangu unawashauri nini na washauri wabadilike wasijisikie waishi na watu vizuri vile vile ambao watu hawana majina wanafanya muziki wa support kama mimi ninavyo support ya maana kama hivyo mimi naishi na watu kwangu kwa mfano nyumbani kwangu kuna wasanii nawachukua na kutoka nao Morogoro kama kuna wasanii wanatoka Masasi wapi kama kina Disaster au kina Nyati kanani wakija da naishi nao support studio radio si nini studio videos najua kwa sababu mimi na watu nishakuwa na jina kwa hiyo nawashauri na hao wasanii wenzangu ambao washapata vijina wasijishaue waishi na watu vizuri sababu hakuna mtu ambaye anajua mbele yake kwa hiyo support muhimu waache kulinga. Unazingatia nini mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe? Yeye tu muda wote bifu, yani kwanza sichagui, yani wewe unaimba bongo flavor, unaimba mnanda nini, segele mdundiko tarumbeta yani wewe. Mponga shauri kwamba yani wajiachie kusumia, yani muda wote saa yote kama msanii anahitaji kula mwana mimi fresh. Una malengo gani muziki wa singeli? Maana inaonekana muziki wa singeli unafanya wakati unapanda, kuna wakati unashuka. Una malengo gani au una mkakati gani kwa ajili ya kuupandisha muziki wa singeli mbele? Ah, okay, niseme tu namalizia studio iko Dar es Salaam Mungu la Mboto kule. Maana hiyo studio ina maana cha kwanza kwa wasanii underground kurekodi ni bure tu itakuwa. Labda kwa watu wenye majina ambao washanga kupata pesa. Ila kwa underground yote itakuwa kurekodi bure. Maana na hapa nilipo nimeshaagiza kamera ina maana hata video pale itakuwa ni bure kwa underground yoyote wa mkoa yoyote. Ila wa underground tu. Ndani fahamu ukiacha na mambo ya muziki wa singeli unafanya biashara gani nyingine au unafanya unajishughulisha na nini? Maana kuna wasanii wengine wanafanya biashara wanauza nguo, wengine wanauza viatu. Nataka nifahamu kwako wewe au wewe umezama tu kwenye mambo ya muziki wa singeli au vipi? Hapana, unajua muziki na biashara ndio inavyotakiwa. Nitamwiki tu kwenye muziki sababu time kuna muda unakaa home hadi mwezi haujapigwa simu ya show. Kwa ndio maana kama hivyo nimefungua studio ila kabla ya studio kuna pikipiki ambazo zinafanya kazi. Buguruni ziko 5, Mbagala ziko 5, maona bwana Tabata vile ziko 5. Maona. Na kitu kingine katika ambacho nafanya kwenye muziki ni vile kuna watu wanafanya nao kazi. Najenga nyumba na kuuza yani. Sio nimeelewa. Najenga nyumba alafu nauza na maana ile hivyo yani. Kwa biashara ndio hivyo na mwenye afanye. Kwa hiyo muziki uliochagua ni muziki wa ambao kuachana watu. Ujihofii kwamba unaweza siku moja ukazulika au ukapoteza maisha? Sijachagua muziki kwa shahadi isipokuwa na hoja tena kwamba yani mtu anaenda tofauti yoyote yani. Kusubiri kama kiwa jamii. Kwa hiyo lazima kuzi wasanii wengi inaonyesha kwamba kila msanii anayotembea na kwanatembea na bodyguard. Kwa kweli ni kali. Ah, okay. Niseme cha kwanza unajua hizo harakati bwana, afu muziki. Muona bwana. Kwa hiyo inategemea na wewe muziki wako unaofanya. Kwa sababu unategemea mabodyguard nini sio unajua. Lakini mimi naishi na watu naishi na wauni. Kwa hiyo ina maana muda wote na popote napokuwa najiamini. Hivyo kwa sababu na watu yani. Kwa hiyo wasanii wengine naona kwamba kuna wasanii ambao wanakuwa na wasanii wao. Kwa hiyo wewe una wasanii wangapi? Maana inaonyesha moja kwa moja kwamba una support sana ma underground. Naona na ngoma zako nyingi unapiga sana ma underground na wanafika pale ambapo wanapotarajia. Kwa hiyo wewe una wasanii special au unataka kuwa na wasanii kama kwenye label? Hapana, ni kifupi kama hivyo kama mnamsikia Kisaka Baby. Umeona? Yuko pale timu yangu ambayo niko naye kama msanii wangu muda mrefu sasa mimi kama 3 au 4. Umeona? Na msanii mwingine pia yeye anaitwa Feti. Umeona bwana? Ila nina wasanii wengine ambao kazao sijatoka hapo kama 7 iko na wasanii jumla kama 9. Umeona? Kwenye mambo ya kuimba, mzuka wako ni mzuka gani ambao unakufanya kwamba unaandika mistari mikali kwamba wewe mzuka wako mara nyingi unatumia ganja au unamaanisha kwamba unatumia pombe au unatumia nini? Hamna, kifupi mimi kipaji tu. Kwa hiyo ninapoamua kufanya jambo sio lazima nitumie ganja, sio au lazima nitumie mitungi hapa na sio uwezo tu lolwana. Eskide nyimbo anatoa kila siku kwamba hiyo management yako inakuhusu kwamba nyimbo kutoa back to back au unaosha moja kwa moja kwamba kichwa chako kina moto tu. Yaani kifupi kusibu nakuwa na mood mimi muda wote sasa ninapojia idea naona frustration kabla sijafungua studio yangu. Ni washikaji wangu wengi ambao walikuwa wanapiga kampani ni watu ambao wanajiweza kwa wana studio zao. Ndio maana kila studio mimi wanafanya free one time kwa gharama ndogo na nisema. Kwa sababu wanaenda kuandikia wasanii wao kazi. Mimi ni mwandishi yana usanii wa kuni. Maana kama ulivyoona vile sinua wanamwandikia nyimbo zake zote. Maana kwa ina maana ni mwandishi kwa studio mengi wanafanya kazi za kuandikia wasanii kwa ina maana hata producer wenyewe wanakubali kama wanangu. Muda wote nilikuwa na idea saa yote. Ndio maana kila siku naachia mangoma. Kwa hiyo sinua mpaka sasa inaendelea kumwandikia nyimbo au ulikuwa ni mkataba tu wa muda fulani? Pana ulikuwa mkataba ndio maana sasa unaona kimya. Shamaliza. Na nyimbo yake mpya nadhani umesikia? Hapana, sijasikia. Ila nimesikia kaachia ngoma. Achia ngoma. Ah, kwa hiyo ndio nifahamu kitu kingine. Kwamba sasa hivi kuna mpango kuingia kwenye management ambayo ni WCB kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi umejipangaje? Kwa sababu mashabiki zako wanatamani kukuona na wanatamani kufika kwenye final hiyo.
lebo ambayo atakamgia sasa hivi ni lebo kubwa. Uona kwa kitu gani nafiki kuna kwenye ukiingia kwenye lebo kubwa kuna competition. Wewe umejiandaaje wewe kama msanii? Kifupi tu niseme kama hivyo nikuambia mawe yako ndani kibao Bongo Flava. Kwa hiyo inamaana ni kama surprise. Kusema video yenye makubwa maona hajafanya bongo mengine. Kwa hiyo ni kama surprise ya kwa mashabiki wangu kwamba skill inakuja wategemee ni skill mwingine kabisa. Kwa hiyo mashabiki wangu wajipange. Nataka fahamu wasanii katika wasanii wa singeli nitajia wasanii wawili ambao unatamani kufanya nao kazi wa singeli. Hai bwana katika wasanii wa singeli miongoni mwa wasanii natamani kufanya nao kazi. Hakuna. Katika wasanii ambao ukiwasikiliza ngoma zao unaona kwamba hawa naimba pumba. Nitajia wasanii wawili. Kama Bwax. Maona. Sinaelewa. Kama Bwax niseme kama Dula. Maona bwana. Yaani hawa naimba pumba. Unawashauri nini kwenye muziki wao? Cha kwanza wajifunze uandishi, wajifunze na utunzi. Unaona bwana. Kwa sababu wao ni wasanii wa kuchukua chukua nyimbo hapa, nyimbo hapa wanafanya. Kancha muhimu watulie, au wanaandika wenyewe nyimbo nyenyeleke. Eh bwana. Lingine Skide, nafahamu wewe karibu na Harmonize upoje. Makina anaonekana nyimbo zake nyingi na msupport na unamsifia na penye kukosea unamkosoa. Nataka unijue karibu wenu upoje. Okay, mimi kama nilikwambia kusini nyumbani. Kwa hiyo msanii yote anayotoka kusini lazima ni msupport, lazima tusupportiane ili mradi kuikuza kusini yetu. Yani tunajua kwa mfano bwana Konde Boy bwana Rajabu kule mtaani kule ni wana kule maona ni karibu na kwetu vile vile tunajua Chitoli na Mvunya Sombali yani. Kwa ina maana wote watoto waenda hizo hizo. Kwa ndio maana naona kila nyimbo lazima ni msupport nini na anapokusema on time kama hivyo mimi najua na mkakati wa kufanya naye ngoma kama watu wa nyumbani na kusupport kusini. Maana inaonekana kusini ni wasanii wachache sana tofauti ukizingatia huko Arusha kuna wasanii wengi sana na sehemu zingine. Mkakati huo upo huko mkakati wa kufanya kazi upo. Mshaongea tayari. Nataka nifahamu wewe umejisikiaje baada ya kutoka WCB? Umeona amefanya wazo zuri au unalipa la kuongelea kuhusu swala hilo? Yaani kwa hiyo ulivyo swali kunje uwezo wangu sikujua huu muziki maana kila mtu ana maamuzi yake. Sikujua bwana. Siwezi kukwambia mwanangu eti kanisaidie choo kile kadri mwanangu ishazoea kwa polini. Sinajua. Kwa hiyo ana maamuzi yake kwa hiyo siwezi kuingilia. Sasa kwa nini ulikeleleka kwa kitendo cha kufanya yeye atoke WCB na kumwambia kabisa anayumba? Kulingana kama mazingira nilikuwa mara ya kwanza. Umeona bwana. Alafu unajua huu muziki, muziki changamoto. Kwa unapoona kitu hiki kimeenda hivi, kwa lazima kama kiwa cha jamii kidogo ile ili mradi maisha yafanyaje? Yeah, industry unielewa. Wewe na Diamond baba mmoja, mama tofauti. Sasa ndio nifahamu kwamba una msaada gani na baba yako. Make inaona kwamba kama ukaribu na baba yako unakaa kivile. Sio mimi siki fupi ni familia kwa sababu mwenye chakalamu. Wewe sibu mfahamu kwa baba yako, lakini baba yako yani hata kama ungewa ndo mwanao kuishi naye vile kama unavyoshauzeni mtu mwingine ni kitu kigumu sana. Yeah. Kwa hiyo baba yenu kwamba kuna anazingua kivuko mambo mengi, mambo mengi. Lakini wewe na msaada na baba yako, hata kama baba yako ana matatizo lakini sio unaweza kumsaidia kama mtoto. Unaishi na utaki, unaishi one time unajua bwana. Kama hivi bwana siku unaona sielewi na niko fresh na mfanyia mazingira hivyo. Mambo ya picha, maana unajua muda mwingine unaweza kukaa na mzee ukapiga naye picha, ukakaa na brother Diamond, ukapiga naye picha, ukakaa na Queen Darlin, yote kama familia simapata hivyo kama hivyo. Hiyo ikoje kwa? Huu hakuna afu kwa sababu mimi vile nilijitenga kutambo ni mwanabii mkubwa kama nilivyokuambia. Kwa muda huu hakukazi kupiga picha nini hapana. Kwa hiyo nataka sasa hivi kila kitu kimekaa sawa mpaka naona kama hivyo nataka mtengeneze ngoma uingie USB. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo tusubirie mawe juu ya mawe. Nataka uwape ladha watazamaji wa Quality Online TV wajue kwamba huyu ndio Skide mwenyewe. Wasimsikie tu kwenye maredio, wasimuone tu kwenye ma-TV, wanataka usikie live akiimba. Ulitokea Mtwara Konde. Kakali bisho Wasafi Konde. Ulifikia Mbagala Konde. Langi tatu katikati Konde. Konde. Chinulipa Vindala Konde. Kikofia na nyishati Konde. Ukafanya biashara Konde. Kandolo na maji safi Konde. Leo naleta mikwala Konde. Mkuu isariti Wasafi Konde. Unayumba, unayumba, unayumba Konde Boy. Bwana hivyo yani. Basi fresh umetisha sana Skide.
Safi sana. Eh bana, hii hapa ilikuwa ni Jack White Online TV. Ni pistoli na mtu mzima anamuita Skido ndugu yake na Dangote na maisha Diamond Platinum. Sasa usisahau kusubscribe kwenye YouTube ya Jack White Online TV. Utakuwa mmoja wa kwanza kupata clip interview na show. Eh bana, mimi mtu mzima naitwa Jack, ukipenda niite Jack Mnyama. Hivyo yani.